Quran, Biblia imesanywa. Na Quran imesanywa na nani? Na ni Nabii Muhammad ama ni nani? Eleza hawa Waislamu. Mpatie maiki. Eleza. Mpatie. Quran imeshuka tu. Mpeni kuonyeshe. Utadanganya nani? Mpeni kuonyeshe. Swali nzuri ameuliza. Amekubali kwanza. Biblia imekusanywa na wazungu. Ndio ameandika. Bible imekusanywa na wazungu. Kwa sababu Yesu hakuongea Kiswahili. Yesu hakuongea Kiingereza. Na Biblia choko na Kiingereza Kiswahili. Original text ambayo Yesu aliongea iko wapi? Tumieni akili. Original text. Yesu hakuongea Kiswahili. Yesu hakuongea Kiingereza. Na Biblia ambayo tuko nazo ni hizo mbili. English and Swahili language. Swali. Original text ambayo Yesu alizungumza iko wapi? Leo Qur'an ukiangalia pande moja iko na Arabic ambayo Mtume Muhammad akazungumza. Kando nyingine iko na Kiswahili ama Kiingereza. Hiyo ni tafsiri. Sasa Wakristo mko na tafsiri ya kitabu cha Injili lakini original text hamna. Kwa hivyo kama mwenye kutafsiri alikosea, hamwezi kujua because original hamna. Lakini mimi Muislamu nikisoma Qur'an iko na Kiarabu, original text ambayo umetemka naye. Tafsiri Kiswahili au Kiingereza. Kwa hivyo mwenye kufasiri Kiingereza akikosea, mimi narudi kwa original text. Lakini Biblia ikikosewa, hamna original text because hakuna. Na hakuna Mkristo anajua Kiebrania ambaye ni original text ya Injili. Mshindwe. Soma andiko. Gani? Kitabu yale iko wapi? Anauliza, nani kakusanya Qur'ani? Maneno mazuri tu. Qur'ani 53. Ayake ni ya tatu. Hamsina tatu. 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 Hey. Al-Karim. Now. Inasema. Alafu kimalize ya tuambie. Nani nani aliyeweka Old Testament na New Testament pamoja. Kwa maana wakati wa Yesu, si wakati wa Musa. Wakati wa Musa, si wakati wa Daudi. Lakini vitabu siku pamoja. Nani kaeka pamoja? Soma aya. Inasema, naam, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Naam, wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake. Huyu Nabii Muhammad alikuwa hasemi kwa matamanio ya nafsi yake? Hayakuwa haya. Anayosema ila isipokuwa ni wahyi, ehe, ufunuo, eh, aliyofunuliwa kwake. Pastor Ali, huu ni ufunuo Muhammad kafunuliwa. Na wewe umedhibitisha, umesimama hapo kasema, Qur'ani imesema Yesu ni mtakatifu. Na hiyo aya umeikubali. Aliyesema Yesu ni mtakatifu ni Mtume Muhammad baada kupatiwa hiyo Qur'ani. Kwa hivyo Muhammad kasema Yesu ni mtakatifu na wewe pastor umekubali. Kwa hivyo haya ni maneno ya kweli. Maybe ukuja hapo useme umekosea. Pole. Nakupatia muda. Kwanza amesimama hapa, umuuliza swali, jibu swali. Amesimama hapa akasema Qur'an imesema Yesu ni mtakatifu na hiyo aya akaikubali. Akasema hii ni sawa. Na mimi naikubali Yesu ni mtakatifu, Qur'an imekubali. Kwa hivyo aliyesema hii Yesu mtakatifu ni Mtume Muhammad baada ya kuteremshiwa Qur'an, because Qur'an ya Muhammad ikapewa. Kwa hivyo huu ni ufunuo. Twende. Inaelewa kisema? Naam. Amemfundisha malaika mwenye nguvu. Huyu aliyemfundisha Muhammad haya maneno malaika mwenye nguvu. Malaika mwenye nguvu sana. Asante. Mwenye uweza. Na yeye. Huyu Jibril. Huyo Gabrieli. Akalingana sawa sawa. Ukisikia Jibril ndio Gabrieli. Gabriel is English language. Jibril ni Kiarabu. Twende. Na yeye. Yuko katika upeo wa kuona. Asante. Horizon. Katika mbingu kwa juu kabisa. Twende. Kisha. Akakaribia kwa mtume. Na akateremka. Ndiyo. Ukawa ukaribu wao. Ni kama baina ya upinde. Ndiyo. Na upinde au karibu zaidi. Ndiyo. Na akamfunulia. Uh-huh. Akamfunulia huyu mtume wake Mwenyezi Mungu. Naam. Aliyoyafunua. Kwa hivyo haya ambayo yako ndani ya Qur'ani is a revelation. Nani mwandishi wa haya maneno? 80:11 Qur'an. Eh.
nini? 11 Qur'an. Suratul Adasa. Kama ni ufasiri sasa wa lugha language, kuna Sheikh amefasiri hapa Kenya kwa lugha Kiswahili. Kuna Kiingereza, Amerika imefasiriwa. Lakini maneno yenyewe kabla ya kutafsiriwa ni Kiarabu original text. Twende. Inasema, na sivyo, sivyo. Hakika Qur'ani hii, hakika hii Qur'ani ya leo unauliza ni nasaha moja, ni mawaidha mbili. Basi, basi kila pendaye, kila pendaye atawaidhika. Yaani ukitaka kupata mawaidha mazuri ya Qur'an utapata. Twende. Asiyetaka kama hautaki, basi achilie mbali. Twende. Mawaidha haya, ndio mawaidha haya, yanatoka kwenye katika kurasa zenye zilizoheshimiwa. Asante. Inaenda kusema zilizotukuzwa. Twende. Zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika. Maliza. Zilizomo mikononi mwa malaika. Maliza. Waandishi wa Mwenyezi Mungu. Mpa maiki. Anani? Hiyo ndio Qur'an. Asante sana. Nimekuuliza swali utanijibu. Nimekuuliza, ulikuwa umesema Biblia imesanyikwa, imesanya na Warumi, ukasema hivi. Nikakuuliza Qur'ani nani alisanya, ujajibu. Ukienda kwa hadithi, baada Nabii Muhammad alikufa mwaka 25 baadaye, waliosanya Qur'ani Saidina Ali, Saidina Abubakar, Saidina Osman, wakasanya, wakashikanisha Qur'ani, ile imebaki wakachoma. Utakataa hadithi ya Qur'ani? Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Mimi upenda, angalia. Mimi upenda because hapa kuna watu wanatusikiza. Asante. Ambaye hawana huo usomi ama hawana hizo vitabu. Ah. I need the proof ili ukitoka hapa azisema ulisema sema ni kitabu kinasema. Asante. Kali kidogo. Ningependa because tuko na simu, kuna Google, hadithi zote ziko ndani ya Google, kama ni Qur'ani ipo, utuambie ni hadithi gani nasema hayo tuisome saa hii kila mtu asikie. Usiongee mambo ya kichwa. Nashukuru hadithi ya Al-Bukhari iko hapa. Sema ni ngapi ngapi itafunguliwa kwa simu. Asante. Kitu nimezungumiza na kweli umeuliza shahidi iko wapi ni mzuri. Asante. Sizungumizi kitu hakuna shahidi. Ninakuzungumzia kitu iko shahidi. Kifungua Qur'ani ya Amari imeandika hapa mbele. Inasema walioandika tena katika hadithi Bukhari na kutolea. Inasema walioandika Qur'ani, waliosanya Qur'ani wa nne, watu wa nne. Wacha nimalize ndugu yangu. Kitu yuko karibu usiangamie. Wewe hoja yetu sio kitabu leo. Hoja yetu ilikuwa ni Yesu. Ni kwamba hiyo maneno unaongea hautanionyesha itabaki kwa akili yako, lakini mimi napenda kitu ambacho kimeandikwa is written. Kila mtu asikie na asome. Lakini kitu unasema ati inasema hapa tuandani namna hiyo. Hapa ni ushahidi. Asante. Utaamini nikileta ushahidi utakubali 100%. Sasa maneno nimeongea waliosanya Qur'ani ni watu wanne, nimeongea uongo ama kweli? Sasa ni mpaka tuone ndio tuhakikishe. Sasa Waislamu hii wakaona siku gani? Na umemwambia hawezi kusoma na wewe huwezi kuelewa kweli? Madamu madaini, angalia madaini yako na uko na hiyo kitabu, hiyo hadithi uko nayo. Asante. Ungetuletea tuwekee juu ya meza, tuisome. Tukishaimaliza sasa tutakubaliana iko sawa ama si sawa. Lakini tuione. Lakini kwa sababu mimi hata mimi nikianza kuongea mambo kuhusu Kristo mtumie kichwa changu hautakubali. Kwa hiyo ushahidi juu ya meza. Hata wewe ungeweza kuweka ushahidi ile umezungumza hapa. Wapi kina Roma Catholic wameandika? Mimi nasema Roma. Nimesema imesema Biblia imekusanywa 1952 chini ya mfalme King James. Na watu wake inaitwa King James Version. Lakini unye kuandika Biblia, niko na ushahidi katika Biblia yenyewe. Ukitaka asante sana. Hata hivyo Qur'an wametuandikia hata na Kiborana. Tunasoma na Qur'an na Kiborana basi. Sasa hata hiyo lugha inatafsiriwa. Hiyo angalia. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Na mimi nakubali. Hiyo Kiborana ni tafsiri. Kiswahili ni tafsiri. Na Kiingereza ni tafsiri. My argument iko hapa. Biblia tuko na Kiswahili. Ni tafsiri. Ni kweli? Kiingereza ni tafsiri. Naam.
original text iko wapi? Iko Hebrew na Greek yote hapa Bible College ukienda utapata kama mafundisho. Utapata swali Greki na kwa nini? Wacha usiende huko atakusaidia wapi? Hata yako ujapata. Wacha tukuje kwa mambo maneno tumeanza. Hebu nisikize, hebu nisikize. Kwa nini Biblia original ya Kiebrania mweke kwa Hebrew na leba mweke kwa Misia? Wa Kristo mbona msiwapatie ukweli ukasoma mbona mwapatie tafsiri peke yake? Ukienda Bible College unajisomea mzuri, iko hapa Biblia, hata ukigoogle utapata kwa Kihebrew na tena kwa Kigiriki. Hata utapata. Mbona kwa hadi kama haijaandikwa hapo? Wae mnapatia tafsiri peke yake. Na je, mwenye kuandika Qurani mengi tumepata tafsiri peke yake. Ukienda huko utakosa. Hata usifanye hiyo. Ngoja kidogo. Hiyo utakusaidia vipi? Utakusaidia kile nisaidia hivi. Kama msomaji na kama mtu ambaye anajielewa, na unapochukua Qur'an, huyu mwenye kufasiri ni binadamu, it's not a revelation, ni binadamu, anaweza kosea. Kuna machine, kuna typing error inaweza kutokea. Kwa hivyo huyu msomaji wa tafsiri ya maneno akikuta typing error ama makosa yaliyo tafsiri, anarudi kwa original text. Leo kama Biblia iko na makosa, mtajuaje wakati original text hamna? Hiyo tutajifunza wakati unasungumiza Qurani na Biblia gani neno la Mungu. Hiyo tuweke hoja. Acha kuepa sahihi. Angalia. Haya, nisimeaje. Ni hivyo. Sikilia.